Hii kitu inaitwa CBC itatumaliza. Hii kitu inaitwa CBC imetumaliza. Ndio mnabadilisha, wa serikali inabadilisha mfumo wa elimu, wanaleta CBC na wanachukua gharama wanawekea mzazi. Kama wanataka CBC ibaki, basi wenyewe wagharamie hiyo CBC. Kwa hii mpangilio ya free primary education, serikali iweke ndani pesa ya CBC, wawache kuuliza mzazi, mara kesho leta hii, mara kesho fanya hii, mara leta hii, mara leta hii. Unajua sisi Waluya tulikuwa wakulima wazuri sana wa kuku. Ukienda kwa hii boma siku hizi hakuna kuku. Na si ati Simba ndio imekula. CBC ndio imemaliza. Hii CBC kama serikali inataka ibaki na CBC, basi serikali yenyewe igharamie CBC.